Sherehe za mwaka huu kuhusu siku ya wanawake labda zitaandaliwa wapi, na kwa ufupi tu ni mipango gani imewekwa ili kufanikisha siku hii? Tarehe 8 mwezi huu ambao ni Ijumaa, sherehe za kitaifa za kumsherehekea mwanamke na maendeleo yake, pia vile vile kuangazia challenges zake na pia kupata way forward hapa katika nchi yetu ya Kenya. Kuna mengi ya kujivunia kuhusu masuala ya kina mama katika kuwezeshwa kiuchumi. Ujue ya kwamba kuna pesa hapa ambazo Mheshimiwa Rais alizindua, pesa za Hustler Fund ambazo hazina gender. Ni pesa ambazo mwanamke, mwanamume, kijana, mzee, yoyote anaweza kujiombea na akajiendeleza katika biashara zake. Pia vile vile ukiangalia takwimu za hizo Hustler Fund, waliozichukua kwa wingi ni kina mama. Kwa hivyo sisi tumefunguliwa maswala yetu ya kiuchumi na zile programs ambazo zipo, kina mama wanafaidi sana katika mpango huu. Vile vile katika taifa letu la Kenya kuna pesa ambazo zinajulikana kama Women Enterprise Fund. Pesa hizi haziombwi na mtu mwingine yoyote. Yani these monies are dedicated to women of this country. Hakuna mwanamume ataziomba, hata rais akitaka kuziomba atapitia mama wa kwanza wa taifa. Yeye mwenyewe hawezi kuzipata. Kwa hivyo tunaona tumejaliwa, yani tumejaliwa kama kina mama kuwa na mipango ambayo inatuendeleza kiuchumi. Na hazina hiyo iko katika wizara yangu bado. Kwa hivyo tunajivunia katika masuala ya kiuchumi, tunajivunia. Na pia vile vile tunatengeneza sheria ya women economic empowerment kuhakikisha ya kwamba sisi kina mama hatuweki katika daraja ndogo tu ati pesa zake ndogo kidogo za biashara hapa na pale. Hapana, tunataka kusonga. Hiyo sheria inataka tuifungue kabisa, wawe kina mama wana uwezo. Wengine wanapokopa mabilioni, hata sisi tukope mabilioni, tupewe hiyo nafasi na vigezo vikaweze kushuka kiasi. Kwa hivyo hiyo policy inakuja hivi karibuni, na mimi pengine by June mwaka huu itakuwa in place. So siku hii tukizungumzia, tunasema ya kwamba itaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, na naibu wake, na sisi sote katika baraza la mawaziri, na Wakenya wote. Na mwenyeji wetu ni Mheshimiwa Governor Cecil Mbarire wa Embu County. Kwa ufupi nasema sherehe hii itakuwa Embu County. Na convener ni mimi, waziri wa jinsia na usawa. Mgeni wa heshima ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, na mwenyeji wetu ni Mheshimiwa Cecil Mbarire. Kwa hivyo kwa Kenya wote kutoka Embu, basi tusibaki nyumbani, je, tuangalie mazuri ambayo Mheshimiwa Rais atazidi kutuangazia kama kina mama katika taifa letu la Kenya. Lakini sherehe hii haikamiliki bila jinsia hii nyingine. Kwa hivyo kila mtu anaalikwa. Na tunasema tunabebana, the spirit of leaving no one behind. Tunataka kuona kwamba siku hiyo imekamilika, kwa sababu kila mtu akuje, kijana, mzee, kina mama, ili kuja kutusherehekea. Na mimi hata wewe pia una support kina mama kwa njia moja ama nyingine. Tunawatafuta sana nyinyi makina hii.